kwa umbali utulivu unaonekana kutawala katika mtaa wa mikindani lakini ndani ya nyoyo za wakazi huzuni imetanda baada ya mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya upili akajembe ya kuchukua sheria mkononi na kumdunga visu baba wa kambo kufuatia ugomvi na mamake mi nilikutana na huyu kijana mwenye aliwa babake hapa juu akiwa amebeba visu viwili amezibeba hivi akasakisema mi leo nimemweza ameza kupika mamangu kila siku mi leo nimemweza nimeletewa kesi mara kwa mara wakiwa hawana amani na huyo bibi yake akawa kuna mzozano mara kwa mara mahelewani yalikuwa ni kidogo nikawa na, najaribu kuwaweka pamoja lakini haikuwezekana kulingana na majirani marehemu na mkeo wamekuwa wakizozana kwa muda mrefu suala ambalo mzee wa mtaa amedai kujaribu kuleta suluhu mara kadhaa bila ya mafanikio aidha kijana huyo anatuhumiwa kutumia mihadarati ambayo wanahisi kuwa kichocheo cha mauaji hayo huu kijana ni mtu mdogo sana ambaye anasoma lakini sasa ule utukutu wake ulikuwa unakuja na nguvu sana mi nilikuja mkanya siku moja alimwambia hii bangu unaovuta jaribu kuachana nayo manaake huiwezi shaona eh, limwambia tu hiyo siku na mi sikumwona tena akishughulika kuvuta ile bangi muda mwingi sana anakuja maskani anatuelezea vile imefanyika tunamwambia evumilia tu ni mahusiano watu wawili kijana anachukua na moyo wa nguvu anavumilia lakini mwisho imebidi achilie tu maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi na wanamzuilia mkewe marehemu kwa uchunguzi zaidi baada ya mshukiwa kutoweka pindi tu walipotekeleza mauaji hayo na kwa sasa makachero wa dci wanamsakaa Nafikiri ile mzozo ulikuwako mara kwa mara huyu mtoto alikuwa anasikia na anapata uchungu kutoka moyoni mwake kutoka kwa wazazi wao umekuwa na kutokuaminiana katika ndoa vijana wetu pia nao wameingilia uvutaji wa bangi na matendo ambayo sio mazuri katika jamii ni mauaji tatanishi yanayodaiwa kuchangiwa na ugomvi wa ndoa pamoja na utumizi wa mihadarati hasa kwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 17 ambaye hadi sasa ametoweka francis simtoluki ringa ye citizen